na hawa mnaowaona hapa mbele ni washiriki, ni baadhi ya washiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato Muongezeko, lakini ikiwa ni moja ya idara ya kwaya ambayo tumekuja hapa katika magereza hii ya Serengeti Mugumu kwa ajili ya kuwaona wafungwa ambao pia wako hapa. Tumekuja tukiwa na viongozi wazee wa kanisa, washiriki moja kwa jina siwezi kuwataja, lakini kama mnavyowaona hapa mbele. Tumekuja na baadhi ya vitu ambavyo pia vitakuwa ni kwa ajili ya kuwapa nguvu, kuendelea pia kuwasaidia. Ni sehemu ya tendo la huruma, matendo ya huruma. Tumekuja na vitabu vya kutosha kabisa. Kitabu mojawapo tupo kitabu cha Sabato ya Kweli ambacho pia kinatufundisha kuhusiana na Sabato, lakini pia na vingine vingi ambavyo vitawasaidia, japo havitakidhi, lakini tunawapa tumaini kwamba waendelee kumshikilia Kristo, yeye ndiye tumaini. Hii ni sehemu tu ya tendo la huruma kama kanisa, na waweze kujua kwamba Mungu yupo. Hata katika Biblia pia tunaona alisema, nilipokuwa gerezani mlikuja kunitazama. Inawezekana pia katika tendo hili tumefanya kwa Bwana, na Bwana atafanya kitu kwa ajili yetu. Na nyie pia mnaotazama wengine, karibuni tujiunge, tuwape nguvu, tuwatie moyo ili wanapotuona wapate nguvu za kumtumikia Mungu na afya njema. Kusudi la hivi vitabu ni kusoma na kujimarisha kiroho, kwa sababu unapokuwa umekata tamaa, hichi kitabu kinaweza kukutia moyo na nguvu ya kuweza kusonga mbele katika kila ambacho labda umejikwaa kwacho, ukamtegemea Mungu, kwa sababu Kristo ndiye kiongozi wetu zaidi ya vitu vyote. Tendo la huruma ni kuhurumia, na pale Kristo alipotuhurumia pale msalabani, inabidi na sisi tulionyeshe na njia iliyo sahihi kuwaonyesha wengine kwamba Kristo ni tendo la huruma, na sisi tunalionyesha kama uazimisho wa Kristo. Tumeanza kuingia mabusi ya wanaume. Tumeingia, tumewakabidhi vifaa tulivyowapelekea, tuwapekea yebo, dayamino na kadhalika. Tulivyowapelekea tumewapa maneno ya kutia moyo, tumewapa fungu, tumewaombea pia. Wamefarijika na kuona na wenyewe watafika muda wao wa kuwa huru na tena wasipate kifungo tena. Wamefarijika na kuona kumbe na wenyewe wanaweza. Tulivyomaliza hapo, tukawakabidhi, tukawapa na pole, tukatoka hapo tukaenda katika mabusu ya wanawake. Tulivyofika katika mabusu ya wanawake, tumemkuta mwanamke mmoja, tumemtia moyo na yeye pia, na tukamkabidhi vitu tulivyompelekea. Amefurahi na kufarijika, kuwa na imani na kuendelea kujikuza kiroho. Watu wengine tunawakaribisha kutembelea maeneo haya, kwa sababu ukimtembelea mtu anafarijika moyoni, anapata amani ya moyo na kujiona na yeye ni mtu, na kuondoa ile kukata tamaa. Na pia ukija kuwaona watu kawapa maneno ya Mungu, anafarijika na hayo maneno yanawajenga kiimani zaidi, unyenyekevu, upendo na kujaliana.